tunaomba county government, tunaomba governor wetu Ochillo Ayacko aingilie kati. Tulishapewa stage ya Masara transporters na haijajengwa. Tafadhali naomba ile samba yenye tulipewa na county government ili tujengewe stage. Sasa hii lami ikifika hapa itafika hadi Meuru. Na tunataka kama lami inafika Meuru, tunataka hiyo stage ipatikane Masara ili kasi yenye hakuna Kenya tupate wafanyakazi kutoka kwa Masara transporters. Sasa angalia Masara, mimi kama chairman, mimi niko na wafanyakazi wangu hapo. Wanafanya kazi, wanakula kwa hizo hoteli, huwezi pata hata choo. Wanafanya kazi, unaweza kuta kama stage ama mahali tunakaa, tunakaa kama wenye wamekaa kwa nini? Kwa nyumba za ng'ombe. Naomba county government, kama wanataka kutoa usuru, ama wachukue usuri kwa Masara, Golden City, na waomba sana, kwa roho ya unyenyekevu, watusaidie na usafi ya Masara. Tena, hiyo tax isije ikakuwa kwa risiti, kwa sababu ikiwa kwa risiti itaenda kwa mfuko ya mtu binafsi. Lakini tunataka county government ipate ushuru nzuri ili Masara pia iwe safi na pesa ya Masara transporters ama pesa atujengie choo. Kama itawezekana, tuta request, we are not going to demand, tuta request wakuje waangalie maslahi yetu kama watu wa transport na watu wa Masara. Hatuna choo, hatuna pahali ya kuendea tukisha kula. Tunataka county government, kama nataka kudai usuru nzuri, kama sisi wakaaji wa Masara, tunawaomba sana. Wakuje, waangalie maslahi yetu. Ili, wakisha jenga choo. Last hivyo, kama wamekataa kujenga choo, tutaenda kwa maandamano, kwa sababu kolera ikiingia Masara, hakuna venye itatibu kila mtu. Watu watatibiwa. Tunataka hiyo usuru yenye wanatoa hapo, tunataka itolewe kama hiyo choo imeshaanza kujengwa. Lakini mimi na support hiyo maneno ya hiyo mashine ya digital, wakati nao usuru ili pesa siende kwa mfuko ya mtu binafsi. Tunaomba serikali watusaidie kwa